Ada kadari Allah yang harus dibayar syah. Namun apa? Ada press what he wills. Ada kena bayar
Allah subhanahu wa ta'ala niba buzama za mtu kiti kama chato ni sanki unenu dunia soka kwa kati kwa mdogo mkulele kada mungu ya kwa kuli vela ni mfaya kuna wa kuli vela ni sababu ya leju chiku mtani njela mtiki mungeli siku chiga lepi mtuka ni mtibangiamu ya zara isa miraki kwa siku kudaru ene melu kapisho kondoro kuna mbaka mekote ito la zili taa kuna lanyo kwa kana ulama wa tatu amiyani kwa wali masikawa wa nabi na hizi siri ulama ina mwenye zayo kwa kutano kwa wangi nize kukaja kwa kutuka ni na wakari mwenye kikimumanye kwe kuchusa kia kwe kwa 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 kuchusa kia mwono kenya msuzi tena kira kati na kuchusa kia ili mwe kiru usho ni anda kuchusa kia mwona kwa kwa kia za kuchusa bili ziulizi na lu kutuonda ada kutuonda kwa kitu kwa kwa ibilisi ibilisi ya shuituani Mwenye shaitani. Kwa hivyo, ala kukuna mwenye shaitani ya kukuna ibilisi. Sura kumili, haya sabu ya nani. Ya kamba ibilisi. Sujudu Adam. Na mtu kula Adam. Kuna mwenye Adam. Fasa jaluwa lilo wakuna ila ibilisi. Naga haba wa sikubra. Na mwala kwa kana mwenye ruka hivyo kukuna ibilisi. Na kwa shaitani. Ngate ibilisi ya hiyo hiyo. Nera ada tetonda yo na bizi ta gitonda ayuba ahali ta wali ke ba kule ba na bi Musa ni ba ni ta wali ni inji abamu ya wali kule ni kobe abanda kule bizi kila mswali ba ya ta aya ke ndo ka ti mfuma kendo sobe mati ya ta aya sisi ya jenda aya aga mwinda pakalisa ndio ruchu sabaki ya Ejo na chuo hivi, wewe wazisi na bisha kumawa. Na bisha ila baada kusuraira, suraisha haya kumenda kwa baadhi ya idio kwa yatu matani kwa wala mosi yangu. Sisi njia ni kwa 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 Isa la asili kula wa Israeli. Ede da kwa hivikara Isa vini mwana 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 mwana
yenna ekigambo yaabali ngejjukiza ate kabere tebwali nti ya ayuhannasu ibnu rabbahum ladhi khalaqahum walladhina min qablihim la'allahum yarjicuna muhammad ibn rabbahum yajidun bijja bas nabaati mina tawrati wa bashari bi rasuli mutawati mwali mungu yuli so mpaka okuja okugamba ti ati milibali ismu ahmada ngambuddemu muhammad agenda kudawo ne falamma jaahu bilbalad amaze okuja bilbalad lam yakun lladhina kafaru angati kabla mushkina mulfakina hatta taktiyahu bilbayina rasulu min alwayati rusufa faharafyahu wama tafarahu lladhina utli kitabi ila bilbali majaahu bilbalad faya ukana Muhammad ya jakubia haa wada kukadwe Muhammad sihiru mubili mwaliba na katiwa chale kena kuzinda kena Muhammad ya kula Muhammad ya mubi haa Muhammad ya kiza kacha agenda kubila kubila Rabba na pati na fi dunia khasana wa fitu taketa sana wa fina zaka wala ali wa mantada kisani na ya mbidini wa kwa za Allah jenda wala kumi tulicha kucha kubwe soka Baganda mtu mkristo ndio kwa staili baganda mtuvangi yeye msomaji anawa ilani amini ya ilaka baba sa juma ngine kwa sura kubwa sababu la wasasi ala kuamini ni pili tu ana picha ya kale mzee wako mkala gajalia besho sewe ndi kwese na nabii na Muhammad aja ngarangi kwa Isa senga ndete cha ichitoloji kirwa senga katugambe president ajja kujja okusikala mchitundu kino chairman wano namulanga yali okuna zikubala kuna chairman yalanga ne gobalanza ali asinga ekitiibwa automatikali muza kutenisha na dawut oyo gobalanza yali asinga ekitiibwa Isa yalanga ani Muhammad bimana Isa yinabbi wa bima abana nabii na Muhammad saidi muharika bashe hata mambiani naba chifundi kwa kutugendo kula uwezi Muhammad ya swali waza kutuita mwano aya la kumi ya negati makana Muhammadun aba ahadi mjabu Muhammad zabe na mbafaza pasita mbafaza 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 kuni ule kurande kwa tepi tiyari yo wadeli pasita kusumba tiyari swali waza kutuita aya na ichukua makana Muhammadun aba ahadi mjabu Muhammad zabe na mbafaza na pasita kwa mbantu walaki na sura taya na sura baba wao wa khatama nabiyina he was the seed that the end of prophet said wa jaba nabiy wa kana Allah bi kulli shay'in alim Allah ya mnyi kwa Muhammad ibn Ali wa kana baka tumu tevera si ibienda kunye ina bina Muhammad chiche cha mleta ani ya mtuma Allah subhanahu wa ta'ala ila nja kubanga tumazima mbaja kula ba ingini Muhammadi ya kwata mkuruani ila wetu kisusu mkufunzi tulabini urani ya jena ya nabiyuna Muhammadi swatwa Allah wa lewa sallama ala mugane ina arusalama shahida wa bashira wa nabiyya sato mkutumako kulia utara ne shahida ni kolumba kastilize which is kizabiki monotezu التوحيد ديكيا شرتس مول اوفاي نور بالقطه دلا مولوي تشيك مول قطه يا بويا اشرف الله يا اولويز رقد يا اشياء بجو بابا مين تشيك شهيدا وبشيرا منتظر يا جكان سبانو موليو لا قوسا نشانا جنا لا اي بيجي سكو على غزين تيجينا بابا سلامنا كوي ايا أَسَفُ مُؤْتَدَاتِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا قَدْ ذَهَبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ بَلْ كَانُوا قَدْ مُقَدِّمُونَ عَلَى قَوْمِ نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ يَجِدُ أَرْبَعَ أَبْيَاتٍ مِنْ مُؤْتَدَاتِ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ بَلْ كَانُوا قَدْ مُقَدِّمُونَ عَلَى قَوْمِ نَبِيِّنَا مُحَمَّدٍ Kwezi mawati ya Muhammadi, Muhammadi ndela. Ama tumani wa kukama na hiyo, nane muizinda, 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 n
kurani kugira kumucimo na wetuye mbele soka zako hiyo musa kwe hiyo mjechazi tamole mu aja nukwa mwengati lakani kana lakum fi rasuli allahi uswati hasana mwana sema mwenechu kwa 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 mwenechu Kalau aku punya komen yang nongi, kini sampai dia lihat dia nabi muno, gak dia pala. Wallahi mukulai macam ni macam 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 Muhammad. Tadi cerita, jadi hadis dia harus mana yang sama pada itu. Jadi, dari yang kami nabi dari kami dia Allah. Ojek jawab surat kita cukup mana dari kami. Wajah macam mana macam orang bika, sudah kamu ada sudah macam dari kami apa apa sana. And the word of God was fulfilled to us and yes, and can change his word. Bino biar juga mukulai. Bulayo, baka limburu, abadi jimali, wabamu bulaya, baka la panga kurani. Eyo tuja kujisa, seo la kwenye chari mulamu, tuja kujikuba, kukasukebezi. Baka kurani yenu, yaka kubaka nabina Muhammad, kadesho wafaka subhanu wa taswa. Kutala kaza muna muna, kibaka tibaluwa wati usa kusebiga, mne mkono kia kuroza. Ela dene kani kwa wai ladina ya kutubuna wikitabi haiki, kutuma ya kurona hada mingu. Ya ilahi al-awwalina wal-akhirin Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim
wa tubu alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban wa kafi minal minina wal minat arfaya min amwat barmatka ya arhamar rahimin walhamdulillah rabbil innani ana allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dhikri inna salata tanha an al-fahsha'i.